ni bado tuko Burkina Faso, kwa sababu Ibrahim Traore ni kiongozi wa mfano wa kuigwa na viongozi wote wa Afrika. Ndio maana tunahubiri kuhusiana na Ibrahim Traore kuanzia asubuhi, mchana na jioni, na usiku pia vile vile, kwa sababu huyu ameonyesha njia na ni tofauti na viongozi wengine ambao wameingia madarakani kwa kupigiwa kura, huku walikuwa wametuahidi kuwa nitafanya hiki, lakini hawafanyi hayo mambo wala hawayatekelezi. Lakini huyu Ibrahim Traore amekuwa ni mfano wa kiongozi bora, kiongozi wa kuigwa. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa masuala ya usuyo dunia, siasa za dunia, lakini na Afrika yetu kwa ujumla. Bado niko kwa mtaalam Ibrahim Traore, na ninataka ni kuambie jambo moja kuhusiana na kuwa Ibrahim Traore kwanza amekataa hii mikopo hii ya IMF, na IMF waliipiga chini Ibrahim Traore. Lakini pia amekataa kuhusiana na mambo haya ya World Bank, ambapo na yenyewe pia ameipiga chini. Lakini cha ajabu nachokishangaa, nchi inaenda kwa spidi na maendeleo ya kutosha. Yani ndicho cha ajabu, ndilo jambo la ajabu ambalo mimi binafsi ninalishangaa kutoka kwa kijana Ibrahim Traore, ambaye sasa hatumuiti kijana, tunamuita ni baba wa Afrika, kwa sababu huyu amebeba roho za mababa. Kumbuka wote tunaoongelea waliokuwa na mipango mizuri dhidi ya Afrika hawakuwa wazee. Kumbuka Thomas Isidore Noel Sankara, huyu alikuwa kijana mdogo tu, hata miaka 40 alikuwa hajafikisha, labda kwenye 36 na 7 hapo. Haya, njoo kwa Patrice Emery Lumumba, ambaye anajulikana as a popular leader wa Afrika, ambaye alikuwa anataka Afrika ifike mahali, yani Afrika iweze kujitegemea yenyewe. Alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Kongo kipindi cha Joseph Kasavubu huku nchini Kongo, baada ya Kongo kupata uhuru. Tunaongelea hapa Kongo DRC, achana na hii Kongo Brazzaville, kwa sababu Kongo Brazzaville lile ni taifa linaendeshwa kwa siri kama Korea Kaskazini, na pale kuna mtaalamu anaitwa Denis Sassou Nguesso ndio kiongozi wa taifa la Kongo Brazzaville. Lakini mimi naongelea Kongo DRC hii ya Felix Tshisekedi, ambayo nyuma miaka 1960 ndio ilipata uhuru wake, alafu hapo basi. Lakini kumbuka huyu anayejulikana na watu wakubwa duniani, a popular leader, Patrice Emery Lumumba, alikuwa ni kijana mdogo hivi kama Ibrahim Traore, miaka 35, lakini bado tunawaita hawa ni mababa. Kwa nini ni mababa? Kwa sababu ubaba sio umri, ubaba ni ule moyo wa baba kutaka kujali. Kwa ndivyo hivyo ambavyo sasa unaona wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wameingia wakiwa ni wadogo sana, sio kuwa eti walikuwa ni watu wazima wana miaka 70-80. No, vijana wadogo tu. Ndicho tunachokiongelea hapa katika mambo haya ambayo basi tunakuwa tukiongelea hivi. Huyu ni Ibrahim Traore. Na Ibrahim Traore alipunguza mamilioni ya dola msaada wa kifedha kutoka IMF. Kufikia 2023, jumla ya deni la Afrika lilisimama takribani kwa dola trilioni 1.8. Kwa kushangaza, hii ni kiasi, ingawa ni muhimu, ni kwa kulinganisha chini ya viwango vya deni vya kimataifa. Hii inaweza kukushangaza kujua kwamba Ujerumani, nchi ya Ulaya, hubeba mzigo wa deni kote trilioni 2.9, kupita deni la pamoja la mataifa ya Afrika. Hata hivyo, changamoto iko kweli kwamba nchi za Afrika zinakabiliwa na mzigo wa madeni ambayo inatoa shinikizo kubwa kwa uchumi wake. Kimsingi ni kutokana na wingi wa deni kuwa inadaiwa na wakopeshaji wa kimataifa badala ya wakopeshaji wa ndani. Mfano, ukiangalia kama Ujerumani, Marekani wana tabia ya kukopa kutoka huko kwenye hayo mataasisi. Lakini tofauti iko juu katika ukweli kwamba nje ya wakopeshaji wanapendelea kupanua mikopo kwa nchi zinazoendelea, nchi kwa fedha zao na kimataifa, alafu sarafu yao kama vile dola, ambavyo wakopeshaji wa ndani kutoa mikopo nchini. Lakini wanatoa mikopo hiyo kwa dola USD, sio kwa sarafu ya nyumbani. Kwa hivi sasa zaidi ya 30% ya jumla ya Afrika madeni yanadaiwa na mashirika ya maendeleo kama hayo, kama Benki ya Dunia na shirika la kimataifa mfuko huu wa IMF, International Monetary Fund. Taasisi hizi kawaida hujiunga na masharti fulani ya mikopo yao ambayo
Afrika, yani Mwafrika, lazima nchi zitimize masharti. Na ripoti zinaonyesha kwamba mikopo kutoka IMF pamoja na hali zinazohusiana kuwa kwa kiasi kikubwa huchangia changamoto za kiuchumi na mataifa mengi ya Afrika kukwama. Hii ndio sababu Thomas Isidore Noeli Sankara katika ukosoaji wake wa deni alirejelea deni kama ukoloni mamboleo, neo colonialism, ambapo wakoloni wa zamani hujigeuza kuwa watoa huduma za msaada. Wakati wa urais wake huko Burkina Faso, Sankara alikataa, yani alikataa kikamilifu mikopo na misaada kutoka IMF na Benki ya Dunia. Alijaribu hata kuzishawishi nchi zingine za Afrika kwa pamoja kukataa malipo ya deni lao la kifedha kwao wakoloni wa zamani. Hii ilikuwa ni juhudi kutokana na changamoto ambazo walikuwa wanazipitia. Kwa hizi njia sasa za Thomas Isidore Noeli Sankara ndizo njia ambazo Ibrahim Traore amepita kwenye hizo njia, kwa sababu tukumbuke mfano kauli ya Comrade John Joseph Magufuli, alisema Afrika sisi sio masikini na hatuhitaji misaada, ila tunahitaji kuwapa misaada wanaotuletea misaada yao. Kwa nini? Kwa sababu ukumbuke Afrika inalipa madeni iliyolazimishwa kukopa ili waendelee kutuweka kwenye vifungo. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema hivi, tajiri kwenye kitabu cha Mithali pale, nafikiri ni Mithali 22:7 kama sijakosea, anasema tajiri humtawala masikini na akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Hata kama hutaki mkopo, utalazimishwa, lazima ukope, na kama hutaki kukopa, basi utaambiwa kule, wataongea, watasema huyu hafai, inabidi tufanyeje, inabidi tumuondoe, kwa sababu bado mikopo ni koloni mamboleo. Ndio maana Thomas Isidore Noeli Sankara alikataa. Yaani unajua ndugu zanguni, kama nilivyosema kuwa katika ukuu wa Mwafrika tunaamini kuwa Waafrika huwa hatufi. Kufa tunakufa mwili, lakini roho itaenda ihame iende kwa mtu mwingine imuingie. Ikishamuingia huyu mtu, baada ya hapo sasa utaona mbona huyu anafanya kama fulani. Ndio maana tunasema huyu Ibrahim Traore ni blueprint ya Thomas Isidore Noeli Sankara. Ndio maana tulikuwa tunasema wakati ule Magufuli alikuwa blueprint ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yaani hilo ni jambo ambalo huaga linaenda linajirudia. Angalia leo hii Vladimir Putin ni blueprint ya kina Vladimir Lenin na pamoja na Joseph Stalin. Huyu Vladimir Putin ni blueprint ya wale miamba. Haya, ukienda China pia vile vile, ukimwangalia Xi Jinping unakuja kugundua naye pia ni blueprint ya nani? Mao Zedong, au wazungu wanamuita Mao Zedong. Kwa mambo uwaga yanaenda hivyo, yanaenda yanajirudia. Kwa unaona yote ambayo Thomas Isidore Noeli Sankara aliyafanya ndio mambo ambayo huyu kijana Ibrahim Traore anakuja anayafanya. Kwa nini? Kwa sababu roho huwa zinaenda zinarudi. Kwa hiyo alikataa mikopo. Na sasa swali linakuja kwa viongozi wengine wa Afrika. Mbona huyu Ibrahim Traore amekataa mikopo lakini bado taifa lake linaweza likaenda vizuri? Miradi yote inaenda. Nilikuwa nimekuambia hapa juzi kuwa alinunua matrekta 400, akanunua water pump hizi 710, pikipiki 714, akanunua pawatira 239 kwa ajili ya kubusti sekta ya kilimo. Lakini juzi hapa tena, kitu kingine tena, amenunua haya magari tunaita ni mobile clinics, kwa sababu ana mpango wa kujenga hospitali mpaka vijijini. Lakini kabla hospitali hazijafika kule watu wanaugua homa, wanaugua malaria, kule mama zetu hawa wanapata shida ya kansa ya matiti, lakini pia vile vile masuala ya uzazi katika kujifungua. Ndio maana ameamua kununua sasa hizi mobile clinics. Haya magari yana kila kitu ndani, ni kama hospitali, ni kliniki kabisa ile, kwa ajili ya kwenda wapi, kwenda huko. Na kanunua na majokofu haya kwa ajili ya kutunza zile chanjo, kupeleka huko vijijini. Na hivi yote haya mwamba ukayafanya. Okay, bado kuna mradi wa bwawa la umeme hydropower hapo Burkina Faso hapo, ambalo na lenyewe linatoa ajira kwa watu wengi. Bado uwanja wa ndege wa Wakadugu anaujenga vizuri. Bado anajenga barabara kilomita kama 300 na hapo, kuhakikisha hapo Wakadugu pamekaa vizuri. Fedha anazitoa wapi wakati hakopi? Na sio tu kukopa, amewatimua kabisa hayo mashirika ya kukopesha fedha kama IMF na World Bank. Tunakuja kugundua
tunaambiwa kuwa Ibrahim Traore, jambo la kwanza kabisa, ameondoa matumizi yasiyokuwa ya lazima ya serikalini, yakiwemo kununua Land Cruiser V8, ambayo haya unakuta Land Cruiser V8 moja, lile V8 ni dola, unaongelea hapo dola $200,000. Dola $200,000 ni milioni karibia 500-600 kule, ambapo sasa unakuta sasa viongozi kwenye mataifa mengine anaagiza Land Cruiser hayo 1,000. Hebu piga milioni 600 mara 1,000, unapata shilingi ngapi? Ili hali tuna uwezo kwa hiyo Land Cruiser moja hiyo kuagiza kutoka Japani, tuna uwezo wa kujenga viwanda hata vitatu. Ya tukaamua kabisa, kwa sababu kiangalia vile viwanda vidogo ambavyo vina small scale, ambavyo ni viwanda vidogo, unakuta kinachukua kama milioni 100 hivi. Lakini kiwanda hiki kitasaidia kuzalisha ajira kwa watu, lakini hatununui hivyo. Alafu unakuta kwenye mataifa mengine matumizi haya ya hawa viongozi ni makubwa kuliko bajeti ya nchi. Hatuwezi kupiga hatua kwa namna hiyo. Ndio maana Ibrahim Traore alijua kabisa watu kama wanalipa kodi, kwa nini hapa kusiwe na maendeleo? Tunahitaji misaada yao? Hapana, hatuhitaji misaada yao, kwa sababu hii misaada na hii mikopo ni ukoloni wa aina nyingine. Ndio wale sasa, kwa sababu wamekupa mikopo, watakuja kukuambia tunataka nchini kwako uwe na demokrasia. Tunataka demokrasia. Alafu demokrasia yenyewe ni uhuru wa kuchagua. Na ndani ya demokrasia kuna haki za binadamu. Kwa sababu haki za binadamu, hiki pia ni chombo kibaya sana kinachotumiwa na watu wa magharibi kwa ajili ya kukandamiza uhuru na utamaduni wetu sisi wa Afrika. Ndio maana unaona Mwafrika kama hivi Ibrahim Traore, unaona haki za binadamu walikuja wakasema Ibrahim Traore serikali yake inaua watu. Watu wanaopambana nao ni magaidi. Lakini kumbuka hawa magaidi ndio wanakuwa wako funded na nini, na watu wa huko nje, ndio wanasema hii serikali yake inaua watu, ndio hapo wakawa wanaongea. Kwa hiyo ndio maana ninakuambia haya yote uweze kuelewa. Na hawa sasa, kwa sababu wamekukopesha, wamekupa misaada, watakuambia haki za binadamu. Na haki za binadamu, mtu ana uhuru wa kuchagua, mimi niwe shoga au niweje, yani ana uhuru wa kuchagua, usimuingilie. Na wanasema jamani, hapana, tamaduni zetu sisi zinakataa, na sisi ni watu tu, ni watu wa Mungu, sisi tunamuabudu Mungu, yani katika kila njia, mtu kwa njia yake, mwingine Muislamu, mwingine Mkristo, hata vitabu vyetu jamani vinakataa. Watakuambia sasa, ukitaka tuanze kukuwekea vikwazo fanye hivyo, ni kwa sababu wewe umeshakuwa mkoloni. Lakini vipi kama ungekuwa unajiamulia mambo yako mwenyewe? Nani angekunyanyasa? Hakuna mtu ambaye angekunyanyasa. Sasa ndio maana Ibrahim Traore, kwa kufuata nyayo za kina Thomas Isidore Noeli Sankara, ameamua kukataa na kufutilia mbali, kufukuza IMF na hiyo Benki ya Dunia, kwa sababu huu ni ukoloni tena wa aina nyingine. Ndio mambo ambayo wakina Kim Jong Un huko Korea Kaskazini wanayoyafanya haya, kwa sababu wao hawakopi kokote kule. Kwa uwezo kasikia taarifa nyingi nzuri kuwahusu wao, kwa sababu hawakopi hiyo mikopo. Asanteni sana ndugu zangu, ni kwa kuendelea kutufuatilia. Mungu awabariki sana.